Na mbarabara mpenzi mtazamaji wa Eran Media mahali popote ulipo, leo hii nimeweza kupiga hatua moja kwa moja mpaka hapa kwa political analyst ambaye anatamba sana katika kusisimua yale masuala ya kisiasa, na basi ningempa wakati huu aweze kujitambulisha yeye ni nani, alafu tuweze kuendelea na mjadala. Yes, asante sana mwandishi. First mimi kwa majina yetu Kipyavasi Ugemba, ma political analyst. Asante. Nashukuru sana kwa kuweza kutualika katika mdahalo huu. Na ningependa aswa tuweze kuzungumzia masuala ya kisiasa kwa kuwa hapa nchini Kenya sasa hivi siku nadhani zimesalia chini ya siku 20 ili tuweze kuingia uchaguzi wa Agosti 9. Na leo hii basi ile kuna kampuni fulani ambayo imeweza kutoa research fulani ambayo inajulikana kama Interior Research Solution, imeweza kuonyesha kwamba Ruto anaongoza kwa 50.5% huku akifuata na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa 44.4%. Wewe kama political analyst unaezaambia nini Mkenya? Asante sana. Tumeona hiyo latest poll imetolewa around 3 hours ago. Na tumeona vile rating and percentage imefanyika, tumeona deputy president ametangulia anaongoza na simiro mmoja Raila Odinga. Mimi kulingana maoni yangu kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa nasema hiyo kampuni siko kwa kufanya biashara. Mtu fulani anaenda analipa pesa unamtangulisha ili apate nadi kwa wa Kenya. Mtu mwingine anaenda analipa pesa for example kama yeye food truck itangulisha kinara wa ODM Raila Odinga. Alafu anadanganya wa Kenya. Ngoja kwanza Clovers. Hivi unasema kwamba hawa hizi polls ambazo zinafanya huwa wanalipwa alafu wanatoa zile polls. Ni wakora wako hapo. Unajua hii Kenya watu wanatafuta pesa kwa njia mbalimbali. Mtu anaenda kutengeneza kampuni yake ya kufanya utafiti ama statistic, napatiwa milioni 200 anatangulisha mtu fulani. Na jambo lingine, kuna watu wanaengemea mirengo. Lakini kumbuka kwamba Infotrack wakati ilitoa Ruto alianza kulalamika kwamba nani Raila amelipa ile kampuni. Sasa hivi hii yenye imetoa leo Raila ataanza kulalamika kwamba Ruto aliweza kuwalipa. Unajua Raila ni mtu ya kulalamika kutoka kitambo. Mtu asiye wenye milalamika, juzi amesema nataka manyu areje, samigeuka digital areje. Ni mtu ya kulalamika wakati unaelekea uchaguzi. Alafu kuna ule mdahalo ambao aliweza kufanyika siku ya tarehe 19 kati ya Martha Karua na Rigathi Gachagua. Kikweli najua Rigathi Gachagua huwa anafahamika kama mwanasiasa mbaye, yani kidogo anakuwa na loose mouth ile. Lakini aliweza kuwasimua sana, na leo nilipokuwa napekua pekua mtandao, niliona wakisema kwamba yule mwanahabari ambaye anajulikana kama Mohamed Hussein ndiye aliweza kumpea hip tips. Unasemaje? Nasema Rigathi Gachagua ni mwanasiasa mkongwe. Ameanza na Mui wakati wa KANU. Alikuwa dio kule Muru. Sasa Mui alimdadifisa katika masuala ya kisiasa. Alikuwa anatembea wakati wa KANU regime. Sasa akakuwa na ile strategist ya KANU ya kuataki inferior issues. Hiyo mdahara ama debate ambayo ilifanyika huko, niliona Rigathi Gachagua alikuwa mgombea mwenza ambaye kuna ile knowledge ya kukuwa the deputy president wa serikali ya muungano wa Kenya. Lakini hata Martha Karua alikuwa calm venye watu walikuwa nasema. Otoa alikuwa calm lakini hakufikia Gachagua kwa sababu Martha Karua aliingia ni mchanga wa kisiasa. Otoa ameingia ameuliza president wa Kenya ameangusa yeye. Amekuja sasa kwa njia ya kidirisa. Amepitishwa na kwa njia ya kidirisa na Raila Odinga ili aende kupata zile sympathy votes za wanawake. Lakini kwa njia ya kisiasa Martha Karua atakuwa mwerevu katika masuala ya kisiasa. Lakini tukiangalia mikutano ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akifanya, alikuwa anambia watu kwamba yeye akikuwa rais pale kwenye nini state launch kule Nyeri, aiweze kuambia watu kwamba atawapea nyama na mchele. Yeye bwana mwanasiasa unafaa kuambia watu watengenezee vitu kama barabara, maji. Wewe unasemaje? Martha Karua yeye huwa anapatiana speech yake ambayo iko right. Gachagua kumwangalia lazima atoe mambo ya nyama na mchele kwa sababu that's one of the strategies to rule Kenya against what we call the political terrorism which is inside in Kenya. Na Martha Karua ni mtu tu akubayuka, anaamka anasema fide na hiyo strategies anaitwa David D. Anamwandalia speech anaenda naongea. Lakini sasa unajua wa Kenya walikuwa wamemshutumu sana pale ambapo alisema kwamba zile kampuni kubwa kubwa kama Safaricom
zitaweza kuvunjwa ili waweze kupea hizi kampuni ndogo ndogo nafasi. Ile jambo ambalo liliweza kuwaumiza Wakenya sana. Hawezi kufunja kampuni. Ni, lakini yeye alisema. Ni kusema tu alisema, lakini Kenya kuna sheria. Alisema utitamka utafunja. Wewe unajua safari kwa mmepatiana watu wangapi ajira hapa Kenya? Ni watu wengi, lakini utafunja. Lakini yeye alisema hiyo ni manifesto yake, wakiingia tu kwa serikali. Na sisi wanaingia waangalie manifesto. Wanaangalia nini kwa? Wananchi wanaangalia historia na vile mwanasiasa amekuwa kutoka kitambo. Rigathi amekuwa akishutumiwa sana wakati alipokuwa DO. Aliweza kuwatesa watu sana kule nyee. Wao wanasema kwamba wanaangalia historia, sio wanaangalia historia gani. Hakukua DO nyeri, alikuwa DO Muru. Muru samani. Alikuwa anasaliwa kule Matira nyeri, lakini alikuwa DO Muru. Alikuwa na sile nguvu saa wakati wa KANU. Unajua wakati wa KANU watu wengi waliteseka. Kama ulikuwa chief unaambiwa na moyo usipofanya hivi utafutwa kazi. Sasa ni ile pressure alikuwa nayo kafanya afanye kazi kule Matira. Walipokuwa kwenye mdahalo siku ya tarehe 19 Rigathi Gachagua aliweza kumshutumu sana Rais Uhuru Kenyatta. Unasema vipi? Rais Uhuru Kenyatta ameharibu uchumi wa Kenya, lazima atashutumiwa kwa Kenya kwanza kwa sababu yeye ndiye aliingia kwa mdahalo na Raila Odinga. Sasa bei ya unga ni 230. Sasa ameleta subsidy ya shilingi 100 ili kufurahisha wa Kenya tunapoendelea tunapoelekea uchaguzi siku 15 zimezalia. Niliona Rigathi Gachagua leo hii aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta anajaribu kuangusha ile bei ya unga kwa shilingi 100 ili waweze kupigia mzee akitandawili kura. Wewe unasemaje? Mzee akitandawili siku zake zimekuisha. Ikifika tarehe 19 mwezi wa 8 anawekwa ndani ya wili para aingie express aingie bond. Aingie bond. Alafu kuna ile swala ambalo pia aliweza kusema kwamba Rigathi Gachagua alisema kwamba Uhuru Kenyatta yeye ndiye ana nini? Yaani Martha Karua ni project ya Uhuru Kenyatta. Martha Karua kimwangalia ni mradi. Na mradi wake kuna patron ni Rais Uhuru Kenyatta. Akuko kwa kona akifinya slip, Martha Karua ta slip. Uhuru Kenyatta amepatiwa mkate mzima. 2013 akiwa TNA na URP. Akakuja akaongezewa mkate mwingine mzima 2017 akiwa Jubilee. Sasa Uhuru Kenyatta amemeza mkate. Nataka kujiudisa kwa njia ya kidirisa ile kusalia mamlakani kupitia mradi wake matakadua. Alafu kuna ili swala lingine ambalo liliibua hisia sana. Wakati ambapo kulikuwa na ile mdahalo ambao uliweza kufanyika ile siku zijuni ilikuwa ni Jumanne, Martha Karua alimshutumu Rigathi Gachagua na Ruto kwamba wamekuwa kwenye serikali na ndio wamefanya, wao ni wafisadi. Raila na Martha na wao wamekuwa serikali, Raila alikuwa wasini mkuu, hata ukienda kwa hakuna juu. Sasa hiyo mambo ya kusema eti amestumiwa, hiyo ni maneno tu ya kisiasa ambayo yatapita baada ya siku 15 kutoka saisi. Lakini najua kisiasa na wanasiasa ni wajanja, huwa wanapigana vijembe hapa na pale ili kupimana nguvu. Haya, tuachane nayo, tuende katika mdahalo ambao utaweza kufanyika siku ya nadhani tarehe 26 kati ya Rais Uhuru Kenyatta William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Itakuwa vipi hapo? Sasa hiyo mdaro amejiandaa, nimeona barua ya Kenya Kwanza imeandikia ile tume wako tayari kwa mchadara na asimio wako tayari na wajakoya nisikia akisema Ruto akikuwa kwa hiyo mchadara atajiondoa. Lakini nataka kusema ya kwamba hiyo mdaro utakuwa mkali sana kwa sababu Ruto atakuwa amebeba seria ya Mudavadi, yani economics ya Mudavadi, atakuwa amebeba seria ya Weta, atakuwa amebeba na maasira. Sasa hiyo mdaro utakuwa nini? Na bwana kitendawili atakuwa amebeba fitenda widi na patroni waka ambaye ndio Kenyatta. Lakini niliona kwenye pale kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wanampiga vijeme sana Rigathi Gachagua akisema kwamba alikuwa na Mwakenya. Hakuwa na Mwakenya, yule ni mwenye amesoma mambo ya political. Lakini kuna kile kitu ambacho alikuwa anaangalia pale chini. Ile ni kuangalia tu, ni karatasi alikuwa anaangalia some points za kukumbuka. Na ile karatasi ni nini? Karatasi sasa ni point tu alikuwa ameandaa. Sio Mwakenya bila unasema. Maneno ya siasa anapiga tu. Halafu swali la mwisho ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba kuhusiana na maandalizi ya IBC. Sasa hivi tumebaki na siku chini ya 20 hivi na kinara wa chama cha ODM alikuwa anatetea sana kwamba IBC iweze kutumia ile sajili elektroniki na ile ya karatasi.
lakini IBC kakuja ikajitokeza baadaye ikasema kwamba itatumia hizo sajili zote. So wewe una imani kama wewe political ideologist, una imani na IEBC kwamba itaweza kuandaa uchaguzi wa huru na haki? Yes, IEBC is a well constituted commission in Kenya strategically. It is a commission whereby that it will carry what we call credible, free and fair elections. But Raila amegundua the defeat. The asimio romoja flag bearer has realized the defeat. 2017 yeye alisema watumie electronic. Sasa amekuja face fast watumie manual. Sasa amegundua wa Kenya waende kupatia hii kura. Sasa nataka mambo ya electronic itumike ili wakati akianguswa akienda pondo ajui electronic ndio itumika akaanguka akaenda nyumbani. Mbunge wa Suna East anayejulikana kama Junet Mohamed aliweza kufichua kwamba ile kampuni ambayo